Father, we thank you. Bwana tunakushukuru. For this night. Kwa sababu ya jioni ya leo. Father, we thank you. Baba tunakushukuru. For this fire. Kwa sababu ya moto huu. Father, we thank you. Baba tunakushukuru. For your power, God. Kwa sababu ya nguvu zako. And we thank you, God. Na tunakushukuru Bwana. At the preaching. Kwa sababu ya mahubiri. Of your word. Ya neno lako. Signs and wonders. Ishara na miujiza. Will follow. Litafuata. We thank you, God. Tunakushukuru Bwana. Thank you, God. Na wewe Mungu. We'll confirm. Ama unatuthibitisha. The words of your messenger, God. Neno la mtumishi wako Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I put myself behind the cross. Ninajiweka nyuma ya msalaba. And let my words are going to be his words. Na wacha neno langu liwe neno lako Bwana. By the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. We lift up Jesus. Tunamuinua Yesu. And the devil shakes and trembles. Na shetani anatetemeka na kushindwa. And we say in the name of Jesus. Tukisema katika jina la Yesu. The devil is shaking. Shetani anatetemeka. We have all authority. Eh, tuna mamlaka. And all power. Na nguvu zote. Has been given. Na tumepatiwa. We are ambassadors. Eh, sisi ni mabalozi. From heaven. Kutoka mbinguni. Thank you, God. Tunakushukuru Bwana. You have endured us. Ya kwamba umekuwa pamoja nasi. With your power. Na nguvu zako. And we thank you, God. Tunakushukuru Bwana. That you said. Ya kwamba unasema. Greater things shall we do. Mambo makuu tutatenda. Because you're the advocate. Kwa sababu wewe ni mtu. You come to the Father. Eh, tunakuja kwa Bwana. And we are one with you. Na tuko sawa na wewe. Father, right now. Na sasa Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. We consecrate this ground right here. Tunatakasa uwanja huu sasa. And we claim it. Na tunaitaka. We break all witchcraft. Tunafuta uchawi wote. We take authority right now. Tunachukua mamlaka yote. We release the glory of God. Tunawatilia utukufu wa Mungu. We release the Shekinah glory. Tunawatilia utukufu wa Shekinah. We loose in heaven right here. Na yatiliwe kutoka mbinguni hapa. For Jesus is saying today. Na Yesu anasema leo. For repent. E ukitubu. For the kingdom of God is at hand. Kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. We thank you, God. Tunakushukuru Bwana. For the miracles you're about to do. Kwa sababu ya miujiza uko karibu kutenda. Miracles you're doing already. Kwa sababu ya miujiza unayofanya behind the scenes. Hata uko nyuma Bwana. Father, we thank you for your word. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Father, we thank you. Tunakushukuru Bwana. That we go home tomorrow. Ya kwamba turudi nyumbani kesho. Back to the United States. Turudi Marekani. But we will leave a deposit here. Lakini tutaachilia jambo hapa. We are going to leave something here. Tutaacha kitu hapa. We're going to put some spiritual gifts here. Tutaachilia karama za roho hapa. We're going to leave something. Tutaachilia kitu. That will change. Itakabadilisha. This region. And now hili. Forever. Milele. Because our God is great. Kwa sababu Mungu wetu ni mkuu. He is the healer. Yeye ni mponyaji. We have the victory in him. Tuna ushindi kwa mbinguni. The victory is in your mouth. Eh, ushindi kwa mbinguni. The victory is in your heart. Eh, ushindi umeweka moyo wako. The victory is in your mind. Ushindi umeweka mawazo yako. What are you thinking of? Kile unachowaza. What do you believe in? Kile unachoamini. What are you speaking? Kile unachonena. Whatever you speak. Sasa tunakusema. You believe in. Unachoamini. It shall come to you. Itakukujia wewe. Whatever you pondering. Eh, unapotea. My God. Bwana. Owns all the cattle. Aba, anamia all the hills. Eh, katika milima yote. He is the creator. Yeye mumbacho mambo yote. Everything. Kila kitu. Bows to him. Inamuinamia. He is Jehovah Jireh. Yeye ni Jehovah Jireh. He is El Shaddai. Yeye ni El Shaddai. More than enough. Yeye ni zaidi ya yote. So much more than enough. Zaidi ya yote. Just can't get enough of him. Yeah, hakuna kitu cha more than what we need. Kila mtu anahitaji. When we think we don't have. Kila mtu anafikiria. He has more. Yeye ana zaidi. And more. Ana zaidi. His kingdom is everlasting. Yeye upande wake ni wa milele. His kingdom is everlasting. Upande wake ni wa milele. Hallelujah. Hallelujah. To pass beyond the limits of to see. He's going to do mighty. Atatenda makuu. To climb. I'm reading it more fast. And ninasoma katika kitabu cha Mariko 5. Jesus was walking. Yesu alikuwa anatembea. Heading to a place. Akielekea mahali. To do a miracle. Kutenda miujiza. Because he was called on. Kwa sababu alikuwa naye ameitwa. And on the way. Akielekea njiani. There were many people like right here. Kulikuwa na watu wengi kama hapa. So many people. Watu wengi sana. Wanted to see him. Walitaka kumuona. Many people were touching him accidentally. Watu wengi walikuwa wanamgusa kimakosa. But they
there was this one woman. Lakini kulikuwa na mwanamke huyu mmoja. A certain woman. Mwanamke mmoja. That had an issue. Aliyekuwa na jambo. An issue of blood. Aliyekuwa kitokwa na damu. She had a problem. Alikuwa na shida. It prompted her for 12 years. Na ilikuwa ni shida ya miaka 12. She went to the doctor. Alienda kwa daktari. She went to this. Alikwenda kwa hii. She went to that. Akakwenda kwa ile nyingine. And God is saying tonight. Na Bwana anasema leo. A lot of you have a lot of issues. Wengine mna shida nyingi hapa. In your life. Katika maisha yenu. In your family. Katika jamii zenu. On your job. Katika kazi zenu. Just issues. Mna mambo. Within yourself. Ndani yenu. Some of you 30 years. Baadhi yenu miaka 30. 10, 15, 12. But you got a lot of issues going on. Una mashida nyingi. But this woman, lakini huyu mwanamke, began to have faith. Alipata imani. And she said within herself, akajiambia mwenyewe, if I, yakoma kama nita, could just touch, nitagusa, the hem of his garment, pindo la vazi lake, I would be made whole. Nitapona. And God is saying to you, na Bwana anakuambia, it only takes faith. Inachukua imani. If you kama wewe would press through the crowd. Utajifinya. This woman mwanamke was not supposed to go around people. Hakupaswa kwenda karibu na watu. She broke protocol. Yeye aliharibu mambo yote. She broke rank. Yeye akaharibu mambo yote. She was out of order. Alikuwa ameondoka katika mambo yote. But she drove from Jesus. Lakini akamsongea Yesu. There were many people around. Kulikuwa na watu wengi pale. He was bumping to many people. Alikuwa na wakoka watu wengi. But this woman, lakini mwanamke mmoja, tapped into heaven. Akafika mbinguni. This woman, huyu mwanamke, was at a desperate time in her life. Alikuwa wakati mbaya maishani mwake. She was tired. Alikuwa amechoka. She said to herself, akajiambia, God, if you don't heal me, yakoma Bwana kama utafanya, God, if you don't do something, kama utafanya kitu, I'm gonna die. Nitakufa. I can't take it anymore. Siwezi kutenda tena. If I just touch him, kama nitamgusa, I believe, ninaamini, I will be made whole. Nitafanya huru. God's saying that tonight. Na Bwana anasema hivyo leo. Whatever your issue is, shida yako ile, poverty, umasikini, sickness, ugonjwa, debt, kifo, whatever your problem is, chochote shida yako, pornography, pornography, adultery, uzinzi, whatever you're bound with, chochote ambacho umefungwa nacho, you can just press through the crowd tonight. Kama utasogea Bwana leo hii, Jesus, Yesu, is here to release virtue unto you. Yuko hapa kukuachilia huru. That is the virtue. Hiyo ndio kazi. That will make you whole. Itakufanya tofauti. That is the virtue. Hiyo ndio nguvu. That will change your life. Itabadilisha maisha yako. And when Jesus heard this, na sasa Yesu aliposikia, he said, who touched? Akauliza, ni nani amenigusa? Who touched me? Ni nani aliyenigusa? He didn't even see her. Yeye hata kumuona. But she pulled from it. Lakini yeye akajitoa. She drew from the well. Akashika akatupata kutoka kwa. Her faith tapped into him and pulled heaven to her. Imani ilishika kitu kutoka mbinguni ikachukua kutoka. The Bible says. Biblia inasema. That he gave gifts unto men. Ya kwamba yeye atapatia karama wanadamu. The same anointing. Yeye upako. That rested on Jesus. Iliyokaa juu ya Yesu. Is upon his ministers today. Iko juu ya watumishi wake leo. And God is telling you, na Bwana anakuambia, you just gotta believe. Yakoma lazima uamini. Just press through the crowd. Wewe sogea. And he will. Na atafanya. Make you whole. Atakuweka huru. You cannot just stand back. Au usisimame tu nyuma. Oh God, well. Useme sawa. If you want to touch me. Kama unataka kunigusa Bwana. Here I am. Ni sawa niko. You gotta be desperate. Lazima mangane. You gotta want it. Lazima utake. He will not leave you. Atakuacha. He will not forsake you. Atakuacha. He will meet you. Atakutana na whatever condition you are. Katika hali yoyote ile. If you're on the doorway to death. Kama uko katika njia ya kwenda kufa. Shut the door. Yeah, atafunga njia hiyo. If you're just starting a problem. Kama umeanza shida. He'll remove it right away. Ataondoa ile shida. There's nothing. Hakuna chochote. That he will not do. Ambaye hawezi kufanya. So he said, who touched me? Kwa hivyo kauliza, ni nani alinigusa? And the multitude looked around. Na umati ule ukaangalia.
And the woman feared said, trembling, knowing she was out of order, knowing she was wrong, but she was so right. Sometimes you gotta forget what man thinks. Forget what man says. Come and release yourself. Say, God, I don't care what I look like. My pride is killing me. I need a miracle. I need something from you, God. I'm desperate. And my issues are destroying me. I want to give it to you today, God. If I could just touch you. And the woman came down and fell before him. And he said to her, Your faith made you whole. Imekuponya. It was Jesus. Ilikuwa ni Yesu. But ultimately, it really was her faith. Lakini ilikuwa ni imani yake. God is no respecter of persons. Bwana hajali yeyote. What he did. Yeye alichofanya. 2,000 years ago. Elfu mbili iliyopita. For that woman. Kupitia mwanamke yule. That miracle. Yeye ni Jesus. Changed her life forever. Ilibadilisha maisha yake milele. She pressed through. Alinyang'ana. She crawled her way through. Yeye kanang'ana. She touched it. Akamgusa. She pulled heaven to her. She loosened. She opened the doors of heaven. And she was healed. That very second. And God is saying to you, if you just press, Jesus will heal you. If you just press through, Jesus will save you tonight. Cancel out debt. And he'll give you eternal life. God so loved the world that he gave his son to die on the cross for you, to heal your body, to prosper you, to give you a hope, to give you a future, to pick your head up, to pick your head back up, and make you a new creation. I decree and declare at the sound of my voice, if you're that one, come on, wherever you are, you line up here. We're going to pray for you. But you don't look to man. You touch heaven. In the mighty name of Jesus, the altar is open. We're going to make 3 or 4 lines. And we're going to pray for you. We're going to finish this 3 nights with power and demonstration. But you got to continue to look to him. Start to look at man. The Holy Spirit will leave. He is spirit. And those that worship him must worship him in spirit and in truth. God is calling you now. How many of you have issues in your life? How many of you need a touch from heaven? Just raise your hand right now. Say, Lord Jesus, I'm hungry for you. I'm tired of living like this. I ask you to heal my body, to restore my soul, to make me born again. I need a Savior. I'm reaching to you right now. And I ask you, come into my heart, come into my life. I turn my back on witchcraft. I turn my back on the world. I press out of the world. And I hold clean to the cross. And I hold clean to the blood of Jesus. I believe in miracles today. I believe in miracles tomorrow. God, I know you're alive. Because you rose from the dead. I believe, God. We're hungry here to God. We're
push back darkness right now. We open up the windows of heaven over this place. And we say thank you, God, for this divine appointment tonight. Thank you, God, that you are healing my body. Just thank you for whatever you're needing right now. And come and line up. And let us pray for you. Father, we thank you. Come on, itaji maombi jamani, joto hapa juu.